Usiku ule uliojaa radi na mvua nzito, tulimwona Naivasha akitoweka ndani ya mwanga wa buluu pamoja na yule mwanaume wa ajabu aitwaye Lucien. Maabara ya Solea Towers ikabaki ikitetemeka, mashine zikilipuka, na maandishi ya damu yakibaki ukutani yakisema, damu ya mwisho imekamilika. Wakati huo huo, kikosi maalum cha Solea Security kiliongozwa na Director Kova, kikianza msako mkali wa kumtafuta Naivasha, binti ambaye damu yake pekee ndiyo iliyoamsha nguvu zilizolala kwa karne nyingi. Sasa basi, baada ya kukumbuka tulipoishia, ebu twende wote tukasikilize sehemu ya pili ya simulizi yetu kali ya damu ya mwisho. Mvua ilikuwa bado inanyesha kwa kasi usiku huo, upepo ukivuma kwa nguvu kutoka bahari ya Hindi. Jiji la Dar es Salaam lilionekana kama jiji lililosahau kulala. Miongoni mwa sauti za injini, kelele za radi na milio ya maji, mwanga wa buluu uliwaka kwa sekunde chache kisha ukapotea ndani ya giza la kimya. Naivasha alijikuta akiwa amelala juu ya ardhi baridi yenye unyevunyevu. Alifumbua macho taratibu. Harufu ya chumvi na mchanga wa baharini ilimgusa puani. Alikuwa ufukweni, eneo aliloliona mara ya mwisho miaka mingi nyuma alipokuwa mtoto. Alipojaribu kuinuka, macho yake yalimuona Lucien akiwa amesimama karibu, akitazama bahari iliyojaa mawimbi makubwa. Mvua ilikuwa ikiendelea kumwagika, ikitiririka kwenye koti lake jeusi, lakini alionekana kama mtu asiyetetereka na baridi wala mvua. "Tuko wapi?" Naivasha aliuliza kwa sauti dhaifu. Lucien hakumgeukia mara moja. Alikaa kimya kwa muda, macho yake yakiwa yameelekea mbali kwenye upeo wa maji. "Tuko salama kwa sasa," alijibu kwa sauti yake ya utulivu wenye ukali wa ndani. "Hii ni sehemu ambayo hata jua linaogopa kuonekana." Naivasha akatazama upande wa kushoto. Kulikuwa na mapango ya mawe makubwa yaliyofichwa na miti ya mikoko. Ndani yake kulionekana kama mwanga hafifu wa moto. "Umenileta wapi? Kwa nini nisiende polisi? Kwa nini nikuamini?" Lucien akamgeukia taratibu. Macho yake mekundu yalikuwa yamepungua ukali, lakini bado yalitoa hisia ya kina. "Kwa sababu Naivasha, polisi hawataweza kukulinda. Wanaofanya kazi na Soleri si binadamu wote. Baadhi yao ni sehemu ya damu ile ile unayobeba. Damu ya mchanganyiko." Naivasha alishusha pumzi kwa nguvu. "Unamaanisha nini?" Lucien akasogea hatua moja mbele. "Namaanisha kuna vita iliyofichika kwa muda mrefu, kati ya damu ya binadamu safi na damu yetu, damu ya giza. Damu yako ipo katikati ya vita hiyo." Akaishika mkono wake, lakini tofauti na mwanzo, mikono yake haikuwa baridi sana. Kulikuwa na joto fulani lisilo la kawaida, kama damu yake mwenyewe ilikuwa ikijibu mguso huo. "Kuna kitu ndani yako kimeanza kuamka. Ulishawahi kuota ndoto za ajabu, zile unazohisi kama si ndoto?" Naivasha akatikisa kichwa taratibu. "Kila mara huwa naona dunia ya kivuli, watu wakininyoshea mikono na sauti ikiita jina langu usiku. Nilidhani ni mawazo tu." "Sauti hizo ni za wale waliokuwa damu ya ukoo wako," Lucien alisema. "Ukoo wa mtemi wa mwisho wa usiku, ukoo uliokuwa mlinzi wa damu safi ya vampires kabla haujaangamizwa karne ya 18. Wewe ni mrithi wa mwisho." Naivasha akanyamaza kwa muda, moyo wake ukipiga kwa kasi. "Wewe unaniambia mimi si mwanadamu tena?" Lucien akatikisa kichwa polepole. "Hapana. Wewe ni zaidi ya mwanadamu. Wewe ni daraja kati ya dunia mbili." Ghafla, sauti ya helikopta ikasikika angani. Lucien akanyanyua macho juu, macho yake yakimetameta mekundu zaidi. "Wamewapata haraka sana kuliko nilivyotarajia," alisema kwa sauti ya chini. "Hawa watu hawachoki." Naivasha akasema huku akiinuka kwa haraka. Lucien akamshika mkono kwa nguvu. "Tukikimbia kwenye mapango haya, watawapoteza. Lakini ukifika ndani utasikia sauti. Usiijibu, usiangalie nyuma, usiseme neno lolote." Walipoingia ndani ya pango, hewa ilibadilika ghafla. Kulikuwa na harufu ya damu iliyokauka na moshi wa kale. Ukuta wa mawe ulianza kung'aa kwa maandiko ya damu yaliyokuwa yakijipanga kama maneno ya kichawi. Naivasha akashangaa, "Ni nini hiki?" Lucien akasema kwa sauti nzito, "Hapa ndipo nilipozaliwa upya. Hapa ndipo damu yangu ilipogeuka." Walipofika ndani zaidi, mwanga mkali ulionekana mbele yao, mwanga wa moto uliochomwa kwenye mduara wa damu. Ndani yake kulikuwa na sanamu ya mwanamke aliyevaa vazi refu la kifahari, macho yake yakiwa yamefungwa. "Huyo ni nani?" "Ni Yara, mama wa vampires wote. Damu yake ndiyo chanzo cha nguvu zote tulizonazo. Alilala miaka 400 iliyopita, lakini damu yako inaweza kumwamsha." Naivasha alirudi nyuma hatua moja.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Lakini kabla hajamaliza, ardhi ilianza kutikisika. Ukuta wa pango ukapasuka, mwanga mwekundu ukatoka ndani yake, na sauti ya mwanamke ikasikika ikipenya masikioni mwao. Naivasha, mtoto wa damu mbili, umerejea hatimaye. Lucien akamwangalia kwa hofu na heshima kwa wakati mmoja. Sauti hiyo, haiwezekani, ameshaanza kuamka. Naivasha akahisi kichwa chake kikianza kuuma, macho yake yakibadilika kidogo kuwa mekundu. Akajikuta akipoteza fahamu taratibu, lakini kabla hajadondoka, Lucien akamkumbatia na kusema kwa sauti ya maumivu, "Samahani, lakini hii ilikuwa hatima yako." Mwanga mkali wa damu ukazunguka miili yao, pango likatetemeka zaidi, na sauti ya bahari nje ikazidi kupiga kwa nguvu. Wakati huo huo, nje ya pango, Director Kova alisimama mbele ya skana yake ya joto, akasema kwa hasira, "Tumewapata. Hakikisha hakuna anayenusurika, hata kama tutalazimika kulipua pango lote." Na usiku wa Dar es Salaam ukazidi kuwa mwekundu, ukihifadhi siri ya damu moja ambayo ingeweza kuamua hatima ya dunia nzima. Asante sana kwa kuwa nami hadi mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu kali, Damu ya Mwisho. Tumeshuhudia siri nzito zikianza kufichuka, damu ikibadilisha historia, na hatima ya Naivasha kuingia katika giza lisilo na mwisho. Lakini kumbuka, hii ni mwanzo tu wa kile kitakachotikisa dunia yote. Endelea kuwa nasi kwenye sehemu inayofuata, maana huko ndiko ukweli utakapogeuka hofu na damu itakapotoa hukumu yake ya mwisho. Mimi ni Namni Pro na kushukuru sana kwa muda wako na kwa kusikiliza simulizi hii hadi mwisho. Usikose sehemu ya 3, itakuwa ya moto zaidi. Tukutane tena kwenye Damu ya Mwisho sehemu ya 3. Kwa sasa nakutakia usiku wa giza lenye siri.